الأمور، فإن كل محدثة بدعة. Hili jambo la kukutana tarehe 12 hili kwa ajili ya kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hilo jambo halikuwepo. Watu wote tu wanakubali hivi. Sasa maswali yetu katika kipengele cha kwanza ni kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ni lini maulidi yalianza? Hakuna mjadala hapa. Jawabu, yalianza mwaka fulani, yalianza sehemu fulani. Bas, ni lini maulidi yalianza? Hilo ni swali la kwanza, sehemu A. Swali B, tukishapata kujua ni lini yalianza, basi tunaomba mtujulishe ni nani aliyeanzisha. Manake hakuna kinachopatikana isipokuwa atapatikana mwanzishaji. Alafu swali C, baada ya kumpata huyo aliyeanzisha hayo maulidi, tuelezeni itikadi yake ni itikadi gani, alikuwa na itikadi gani. Hili swali hili mpelekee shekhe wa maulidi. Mahala popote tutakapokuwa, hata kama ndo katika nchi za Kiarabu, peleke. Tunakubaliana kwamba maulidi hayakuwepo katika zama za Mtume, katika zama za masahaba, katika zama za maimamu. Yani kama vile al-imamu Shafi'i, al-imamu Maliki, al-imamu Ahmad, al-imamu Abu Hanifa, wote hawa maimamu wanne hawajui kitu kinachoitwa al-ihtifalu bil-maulidi nabawi. Hawajui kitu hicho kwa sababu hakikuwepo katika zama zao. Sasa lini alianza, ni nani aliyeanzisha, na huyo aliyeanzisha itikadi yake alikuwa na itikadi gani? Fa in lam yastajibu lak fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahu wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Swali la pili, ndugu zetu wanaofanya maulidi, maulidi ni bid'a, maulidi ni ibada au ni ada? Hili ni swali la pili. Maulidi ni ibada au ni ada? Ukijibu kwa kusema ya kwamba maulidi ni ibada, basi tuelezee shurutu zake, nguzo zake na vitenguzi vyake. Manake ibada zote ukisoma katika vitabu vya fiqhi, kuna arkan, kuna shurut na kuna nawaqid. Kwamba ukifanya mambo fulani ibada imetengemaa, ukifanya mambo fulani ibada imeharibika, na vitu fulani ndio vinatengeneza hiyo ibada. Sasa ikiwa haya maulidi haya ni ibada, tunaomba mtuteje nguzo zake, masharti yake na vitenguzi vyake. Na ikiwa watasema ya kwamba si ibada, maulidi ni ada, ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu au ni ada ya Waswahili? Maana kila watu wana ada zao. Na kama ni ada ya Waswahili, je, ni Wandengereko, ni ada ya Wasukuma, ni ada ya Wadigo au ni ada ya Wasambaa? Maana kila mtu ana ada zake. Na itakapokuwa maulidi ni ada, si ibada, basi hakuna haja ya kuwasema vibaya wale ambao ada hiyo hawaitaki. Kama vile katika hili taifa la Tanzania, kila watu wana ada zao na desturi zao. Watu wa bara wana ada zao na watu wa pwani wana ada zao. Kwa kuwa sisi watu wa bara hatusitaki ada za watu wa pwani, hamwezi kutusema vibaya sababu ni ada, tuna desturi za watu. Kwa kama hii maulidi ni ada, si ibada, basi kwanza tuelezeni ni ada ya kina nani? Ni ada ya Waarabu. Waarabu gani? Banu Tamim, Banu Ali, ni Makuraishi, ni watu wa Hadhara Mauti, ni Waarabu. Waarabu pia wana desturi zao nyingi, hawapo katika desturi moja. Kwa utaona ya kwamba ni maswali ambayo popote atakapokwenda hawezi kujibu, na akitaka kujibu lazima afanye haida kama walivyofanya wale jamaa zake Ibrahim alipouliza, yanasikia haya?
yanadhuru haya, yanaleta manufaa, wakasema baba zetu ndio walikuwa wanafanya. Kwa hilo ni swali la pili ambalo lina vipengele A na B. Swali la tatu, maulidi ima ni jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, au ni jambo baya ambalo mtu akilifanya anapata dhambi. Haliwezi kutoka nje ya haya mambo mawili. Tunawelekeza kwa mashekhe zao sasa, hao mashekhe wa maulidi, kwamba hii maulidi hii huku kusherehekea mazazi ya Mtume, ima ni jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, au ima ni jambo baya mtu akilifanya anapata dhambi. Sasa basi, hey, kama jawabu litakuja kwamba ni jambo zuri, hapa pana maswali mawili. Kama ni jambo zuri, ina maana ya kwamba mtu akifanya atapata thawabu. Sasa tunataka tusomee hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazoelezea thawabu za anayesoma maulidi. Manake hakuna amali yoyote ambayo mja akifanya anapata thawabu isipokuwa thawabu zake zimeelezewa ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atakayefanya hivi atapata hivi, atakayefanya hivi atapata hivi, atakayefanya hivi atapata hivi. Sasa ni jambo zuri, sawa, tunakubali ni jambo zuri, lipo ndani ya dini, sawa, tunakubali lipo katika dini. Tunataka mtusomee hadithi za Mtume zinazoelezea fadhila za kusoma maulidi, kusherehekea mazazi. Ikiwa hilo litashindikana, tunauliza tena, kwani kuna uwezekano katika hii dini ya Kiislamu likapatikana jambo zuri ambalo mtu akilifanya anapata thawabu, afu jambo hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halijui wala hakulifundisha? Iawezekana kweli? Akisema inawezekana, basi tayari ashakufuru, ashakufuru tayari. Manake atakututhibitishia kwamba huko uwezekano wa kutungwa kwa ibada na sikawa ni sahihi ndani ya Uislamu baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kufariki. Likiwa ni jambo baya, tayari jambo limekwisha, kwamba achaneni nalo, kwa maana mkilifanya mnapata madhambi. Hilo ni swali la tatu ambalo lina vipengele viwili. Swali la nne, nini hukumu ya maulid, nini hukumu ya kisheria katika ihtifalu bil maulidi nabawi? Je, ni wajibu au ni sunna au ni haram au ni makruh au ni mubah? Kwa sababu yale matendo ya wanadamu wanaochuoni wameyadhibiti katika ahkamu al-khamsa. Sasa hii maulidi hii katika zile ahkamu al-khamsa, zile hukumu tano, yaingia wapi? Ni jambo la lazima, kama lazima mtu afanye, asipofanya anapata dhambi? Je, ni jambo la sunna au ni jambo la haram, atakayefanya anapata dhambi? Au vile vile ni jambo la makuruhu au ni jambo la mubah? Na kila jibu litakapotoka anatakiwa lete dalili, sababu tayari ni jambo ambalo amelinasibisha katika sheria za Kiislamu. Swali la tano, ukisoma katika vitabu vya usulu lfiqhi, kuna kipengele wanaochuoni wa usulu lfiqhi wanakiweka maqasidu shariati islamiya. Hii sheria ya dini ya Kiislamu Allah subhanahu wa ta'ala ameileta, ina malengo. Katika malengo hayo ya sheria dini ya Kiislamu wanasema ni kuhifadhi mali katika dharuriyatul khams, kuhifadhi mali, kuhifadhi dini, kuhifadhi nafsi ya mtu, na kuhifadhi akili ya mtu, na kuhifadhi nasabu yake. Kwa maana hifdhu din wal mal wal nafs wal aql wal nasab. Sharia zote za Kiislamu ukizichunguza zinarudi katika haya mambo makuu matano.
imma kwenye kuhifadhi dini au kuhifadhi mali au kuhifadhi kizazi au kuhifadhi nafsi au kuhifadhi akili. Sheria imekuja kulinda hivi vitu vitano. Sasa haya maulidi haya ambayo ni katika mambo ambayo watu wanatoa gharama na wanagharamika sana, na ikafikia hatua watu kupewa hukumu ya kwamba asiyesherehekea haya mazazi hizi sherehe huyu hampendi mtume. Swali tunaloliuliza hapa katika swali la tano ni kwamba maulid katika makasidu shariati islamia yanaingia wapi? Yani maslahi yake yanarudi wapi? Yanarudi kwenye kuhifadhi dini au kuhifadhi mali au kuhifadhi nafsi au kuhifadhi akili za watu au kuhifadhi nasabu na vizazi vyao? Bali ukichunguza maulid kwa yale ambayo yanayofanywa ndani ya maulid, utagundua ya kwamba ni katika mambo ambayo yanakwenda kuharibu dini, ni katika jambo ambalo linaharibu mali, lakini vivyo katika jambo linaharibu akili za watu. Watu wanakuwa ni wapungufu wa akili, kwa sababu mpaka inafikia hatua mwanaume mzima anasimama mbele ya wanaume wenzake, alafu anaonekana huyo ni shekhe, anakata mauno, anacheza hapo, hawezi kuwa na akili sawa sawa, huyo hana akili. Kwa hiyo ni katika vitu ambavyo vinadhuru akili ya mtu. Na swali la mwisho, sheria ya dini ya Kiislamu kama wanavyosema watu wa fiqh, jaat ash-shari'a al-islamiyya لجلب المصالح وتكثيرها ودرء المفاسد وتقليلها. شريعة دين الإسلام إمكوديا كلتا مسلح كتك يالي مابو متانو مالي ديني نفسي أكيلي نكزاز. شريعة دين الإسلام إمكوديا كلتا مسلح كوني هيفي فيتو فيتانو watakfiriha na kuyafanya kuwa mengi, wadari ilmafasi na kuzuia madhara na mafsad, wataklilia na kuyafanya kuwa ni machache. Kwa maana ikishindikana kuondoa mafsad, basi tuyafanye mafsad yale yawe ni machache. Sasa ikiwa sheria dini ya Kiislamu imekuja kwa ajili ya kuleta maslahi na kuyafanya kuwa mengi, na kwa ajili ya kuzuia mafsadi na kuyafanya kuwa ni machache yale ambayo yameshindikana kuondolewa, tunawauliza watu wa maulidi, haya maulidi haya ni katika masale au ni katika mafasi? Kama ni katika masale, basi nabii tuyafanye yawe mengi, na kama katika mafasi, basi tuyache sababu hayana faida. Na ikiwa utasema ya kwamba maulidi yana maslahi na yana masalih katika sheria ya dini ya Kiislamu, sisi tutakurejesha wewe katika zile dharuriyatul khams, kwamba ikiwa maulidi ina maslahi, maslahi yake inarudi wapi? Katika dini au katika mali au katika nafsi za watu na akili zao au kwenye nasab, inarudi wapi maulidi? Maslahi yake inarudi wapi? Haya ni maswali muhimu mno ambayo sisi tunaelekeza kwa watu ambao wanasherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kile inapoingia mfungo sita mwezi wa Rabiul Awal tarehe 12. Haya maswali haya hawatuweza kuyajibu, na wakishindwa kuyajibu, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahu, fahamu ya kwamba hao wanafuata matamanio yao. Wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah. Na kwa kumalizia hutuba yangu, natoe nasaha kwa Waislamu, hasa wale Waislamu wa kawaida, wanatakiwa wajiwekee mazingira ya kupenda kuhoji katika jambo la dini yao, na huo ndio utaratibu wa sawasawa. Si kila jambo ambalo shekhi atalisema na atakuamrisha ulifanye basi wewe ni kukubali tu, hapana. Jambo lingine unabidi wewe umuulize shekhi, hili jambo limethibiti?
kuna baadhi ya watu wao dini yao wameshainasibisha kwa sheikh kwamba sheikh akisema hakuna tena cha kuzungumza, lakini mtu kama huyo hayuko tayari dunia yake wala pesa zake usinasibisha kwa sheikh kwamba sheikh yeye pesa yangu kitaka atachukua chochote anachokitaka. Hakuna mtu asampuli hiyo. Kwa hiyo maswali haya ni maswali muhimu, yachukue mpelekee sheikh wako, mpelekee mwalimu wako, mpelekee ustadhi wako, ajibu haya maswali. Na haya maswali ambayo tumeyauliza ni maswali muhimu mno, ambayo ukiyachunguza kwa undani zaidi yanathibitisha kwamba hili ni jambo ambalo halipo katika dini. Na sisi ahlu sunna wal jamaa tunaitakidi ya kwamba kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam si katika jambo la dini. Hii al-ihtifali bil maulidi nabawi si katika jambo la dini, si katika ibada, bali ni katika mambo ambayo yamezushwa. Na ndio maana katika maswali mengine ambayo hawawezi kuyajibu kutuletea kaifia iliyothibiti kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kusherehekea mazazi haya, kwa sababu ibada zote tumeelezewa na mna ya kufanya ibada hizo. Sasa haya maulidi haya yafanywaje? Mtume ameelekeza vipi kufanya haya maulidi? Allah subhanahu wa ta'ala atuthibitishe katika haki na awaongoze ndugu zetu katika njia ya haki. Allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.